Uji ni tamu. Hata nimekuwa nikionja hivi, nikaona mkiendelea hivi mtakubarikiwa na mtafungua mabiashara kubwa. Asante. Haya, sawa sawa. Yeah, you can pay through the till number iko pale. Oh, wanalipa na till, eh? Yeah. Kwa hivyo ninaweza tu nikalipa direct. Yeah, ninaweza lipa direct. Okay. Ah, ni kama hii ni risi yangu. Ni uji. Hiyo imeandikwa 100. It's the dish of uji ya 100. But mimi kwa 100 pale kwa menu. Mujaandika 100 huko. Si mungesema kwani mimi ninafanya si uji inakuanga 30. No. Nimekuwa ni chapasi. Yeah, I have nimekuwa nikikunywa uji for over 30 years. Hakuna siku hata uji imefika 15 bob. Kwani ni nini hii iko nayo yenye zingine azini? Iko pale kwa menu. That's why in no. High profile. No, no. Hata uji yenyewe sukari inatosha. It is not enough. No, customer, you have to pay. Unajua sijakataa kulipa hata pesa niko na I can pay but yeah. the problem is what am I paying for? Imeandikwa pale 30 ni chapati uji ni nini? Sasa uji na chapati zinaingilia wapi? Hizo ni vitu mnaweza mkachanganya. No, itabidi ongea na manager. Manager? Do you know who I am? Mimi, I don't know. Mimi ni manager. Mimi niko na nime manage vitu. You have to pay. Hii ni bili yako. Na mtu akajiokea kikombe na anaweza kufanya deal. No, you have to pay. Sasa si na hiyo pesa. Basi lazima you have to pay na manager. Achana na manager na sijui nini bamu. Kwa nini mnauza uji? Kwa nini mnauza uji hiyo? No, imeandikwa pale then before eating unafua manager. You are misleading us. Hii uji hata yenyewe si tamu. Nakunywa kwa sababu umeshaniambia ati ni 100. So I'm trying to compensate. So you utalipa na tiki hii number customer. Then that's what. Hii mambo hata mniambia ndo mko mapema huko mbele. Imeandikwa pale customer. Hey. Lakini mwachane hiyo tabia. Na nitalipa. Unasema yeye. Haya sawa, tumie mkaida. Uji 100 kwani sina siwezi katoka jeje masafu sina tende chakwa kwa kenge.